Hakuna. Mtu wa mwisho kumtusi alikuwa nani? Mtu wa mwisho kumtusi? Rafiki yangu. Nani umemtaja jina? Steven. Akamba kufanya nini? Ugomvi tu kidogo hapo kwa darasa. Mara mwisho kuadhibiwa kwa punished ulikuwa umekosa nini? Sikuwa nimefanya assignment. Mtu mwisho kumuomba msamaha alikuwa nani? Manager wangu. Sadatu yama huyu. Huyu. Kama mkosea. Yeah. Kilo moja ya kokoto, kilo moja ya unga. Ni gani nzito? Hakuna nzito. Hakuna yote nzito. Ni sawa kwa sababu zote ni kilo moja. Kipi bora, kushinda njaa ama kulala njaa? Hakuna bora hapo. Mwalimu wa somo gani unampenda sana shuleni? Biology. Wa kike wa kiume? Wa kiume. Una simu? Hapana. Hauna simu? Kabisa. Ukiwa na shida mtu wa kwanza wewe umpigia simu waga nani? Ama kumwambia waga nani? Manager wangu. Kitu gani unatamani sana kuwa nacho maishani? Uhai. So now uhai. Aya sawa basi pesa. Safi sana Dante, tunakutakia kila la heri bro. Thanks for coming. Aya, asante. Safi sana. Bado hivyo.